mimi nataka niwaambie maneno mnayoona umuhimu isiwatie wasiwasi. Isiwatie wasiwasi. Tutahakikisha ya kwamba Kenya hii inazidi kuwa ni Kenya ya amani, Kenya ya maendeleo, Kenya ya umoja na Kenya ya ushirikiano. Hatuwezi kukubali Kenya irudi mahali pa ukabila. That one I want to give you my word as Deputy President of Kenya. We cannot allow this country to backslide into ethnic groups. Tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuende mbele. Na mtu asiwaambie ati hamupendwi. Mimi nataka niwaambie tunawapenda sana. Tunawapenda ajabu. Na ndio sababu tulimobilize dunia mzima. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta amepigiwa kura na watu wa Kenya mzima kutoka pembe zote za Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, that is the bedrock of the progress of Kenya, the unity of purpose of all Kenyans. Mimi nataka niwaambie, Rais ni rais wetu sisi wote, Kenya mzima. Mimi nawaomba, nawaomba kama kama wananchi na viongozi wa sehemu hii, tafadhali msitunyang'anye rais ati akue mtu ya Mount Kenya peke yake. Hapana. Sasa mkisema rais ni kiongozi wa sehemu hii peke yake, na sisi kiongozi wetu ni nani? Na sisi tumempigia kura, tunampenda, tumeshughulika na yeye miaka hii yote. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kiambu, si hapa ni nyumbani? Mimi nauliza nyinyi, kuna mtu amefanya campaign ya Uhuru Kenyatta Kenya mzima kuliko mimi? Iko mapenzi ambayo inazidi mtu kukufanyia campaign, kukupigia kura na kukusaidia kwenye kazi hizo zote? Kuna mapenzi kuliko hiyo? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, rais ni wenu kwa kuzaliwa, lakini ni wetu sisi wote kama Kenya. Ni kiongozi wetu sisi zote. Ni kama mimi. Mimi siwezi kuwa sasa ati mimi ni kiongozi ya watu ya Rift Valley. Mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hivyo ndivyo tunataka Kenya iweze kwenda mbele. Tukipanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Wakenya wote. Na tunataka tushirikiane. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunashirikiana? Tuihamwe? Tuko pamoja? Hebu nione wala wanasema tuko pamoja. Bas.